to Nakuru County. Hello guys, my name is Big Lucky Mazi. Nakaa ni mpya hapa, mgeni hapa mazi na kumbu subscribe mbaya. Sasa niko place. Naingia Nakuru saa hizi. Welcome to Nakuru County. Yaani hakuna county safi kama Nakuru. Unasikia hakuna county fit kama Nakuru. Nakuru kwanza saa hizi tuko mpaka na city yani. Welcome to Nakuru. Cheki hapo juu. Welcome to Nakuru. That's Nakuru now. Na nimekushoka ni mgeni hapa, please usisahau kusubscribe to my channel. Usisahau kusubscribe on my channel, not to my channel. Ah, mpaka kizungu na nilemea sasa hivi. Sawa.